Oye, garde les échatons menettes au spray de Google et Nchenya MC, Jésus des animateurs. Leo kabisa tuko kwenye Sun of Kif party yake Ashland the Sugar Boy. Wapenzi watazamaji mnaotizama saizi, mjanja wa kweli ni wewe ambao unatembelea channel yetu ya YouTube. Usiache pia kusubscribe pia page yetu ya YouTube. Leo tuko na Ashland the Sugar Boy. Ashile, mambo vipi? Poa poa, vipi? Poa sana tu. Naona furaha inakujaa sana. Tuambie kiini cha kuandaa Sun of Kif party ilikuwa nini? Nilitaka niwaoneshe troisième âge wa responsable wa Uvira yavanakaka na katala kuingia ma evenement zetu ke tuko na uwezo wa kubashawishi baenda hata moyo mashu zingine tunafanya ka tofauti na hiyo. Ndio maana nikataka nifanye VIP party na pia ni wa mezire washabiki wa ukweli na washabiki wa mdomo. Na washukuru wote ambao walihudhuria sababu ni kitu ambacho sikuwa nategemea. Okay. Na huu ujanja ulikuwaje mpaka kutukutanisha sisi wote kukiwemo mabunge, kukiwemo watu tofauti, kategori zote ambazo zilikuwemo mundani. Ilikuwaje huu ujanja ama uliuwazaje? Najua kwamba sekta yetu ya muziki ina matatizo kana kwamba muziki haujaendelea. Watangazaji sasa lazima serikali ijue tunavyopitia vile matatizo. Ndio maana niliona kwa nini nisiunganishe circle yote ya muziki, watangazaji, wasanii, mashabiki, niwaweke karibu na serikali na wabunge wetu, wasikie matatizo yetu, waelewe vipaji vyetu ili watutetee kesho na Uvira kutokane msanii ambaye atasaidia hata wengine. Ipi surprise ambayo watu walishuhudia huko ndani? Surprise kubwa mimi sijui, labda watu ndio wangediscover wenyewe waseme kwamba no, hatukua na tegemea hicho kitu na tukakipata. Labda mimi naweza nikasema ni track mpya ambayo ulifanya huko ndani, ni surprise pia. Yeah, surprise kwa mashabiki ambao wapendi muziki na kwa ufuatilia kwa kinagobaga. Imagine nimetoa muziki ilikuwa ni juzi duo. Kuna ambao wamesikiliza na ambao wameimba na pamoja na mimi. Kwa hiyo kwa surprise sababu kuna watu ambao wanapenda muziki na walifuatilia wakaifuata kule Ojo Mark. Hivi DJ wa leo ulimuonaje huyu? Kaboa ama kafanya vizuri? Kama mbili alikuwa sha leo. Kalewa kweli? Okay, Ashland the Sugar Boy, labda ujumbe kwa mashabiki wa mziki wa nyumbani ambao wanaotutizama kwenye Uvira News TV na wote ambao wanapendaga Ashland the Sugar Boy. Cha kwanza ningewaomba mu subscribe channel zangu zetu sababu kuna uhaba sana wa followers hapa Uvira sehemu ambapo nilipo, ni kitu ambacho mimi sikuwa nategemea. Ndio nilianza kufocus Tanzania, Burundi, Bukavu na mashabiki East Africa, lakini nyumbani nikikuwa napata rating ndogo. Msio mna skip na ni posti. Msio mnaona msanyana natoa kazi afu mnasubiria mtepata ma edition. Hiyo tutaita tuendeleza. Kitu cha pili, nashukuru wabunge wote nikianza kwa sponsor officiel wangu Madame Francine Mwangaza Binti Sadiki la Lion de l'IDPS. Alichokifanya ni kikubwa, kama events inaonekana na muonekano huo ni kwa sababu alichangia. Ana moyo. Namshukuru pia mbunge Claude Misare kwa ahadi kwa kufika hapa. Imagine un député national kuacha yake vyote kutoka Kinshasa ili kuparticiper kwa evenement ya artiste local, ni kitu kikubwa. Ningeomba raia wanajua na wanaona vitu ambavyo wa député wanafanya. Maelekezo mtajua kitu ambacho mtakachokifanya ambacho kitakuwa ni kitu kizuri sana. Waomba mjoe ku support, mtu support kuanzia sasa. Tunawapenda. Ashili, kabla kumalizana na wewe, lakini kwenye page yako uliweza kuposti moja kati ya watu ambao mnaolinganishana pamoja ni Mr. Gav, na kulionekana posti ambayo yakihakikisha kuwa atakuwepo ndani ya ukumbi leo. Lakini akutokea kukaonekana timu yake. Hivi ikoje leo Mr. Gav akutokea kwenye event yako? Wewe kama Mr. Gav, ni ujumbe gani unaweza kutoa kwa timu Mr. Gav ambao awapo lakini alituma watu wake wakati wewe uliposti kuwa uwepo wa Mr. Gav utakuwepo ndani yomo baba? Niliposti sababu kwanza mwenyewe alinihakikishia kwamba atakuwa. Okay. Aliongea na management, hata pia Brian anajua kwamba alidhurika tu. Na mimi ni kwamba hii circuit ya muziki ikiendelea hivi niweze kawa poa. Na ni hivyo, kunapotokea matatizo tuko tunaelewana. Na wapenda, nashukuru kwa support yake, hata hiyo kidogo ambayo alichangia ni kikubwa zaidi. Na mimi nataka kwa events za wasanii wengine tutafanya kama tunavyozoea kufanya Sage University. Okay. Lakini kuwepo yeye Ashi nani Mr. Gavio mundani haikukuboa sana? Na no, Brian aliniambia kwamba alikuwa ampeshe yeye, basi kupata message mtamuuliza, petite alikuwa ampeshe. Mahusiano ni poa? Mtamuuliza, mimi sina mahusiano. Mahusiano ya wewe na Mr. Gavi ni poa? Yeah, ni poa. Unaweza ukatufanyia kapela kidogo ya Mr. Gavi? Subiri nikumbuke. Nyimbo gani mfano? Yote ambayo unajua.
acha ni tufanye nyimbo gani yote ile mzana shidane shidane ya Mr. Gav track ya Mr. Gav na kulilia unipe osesa naomba usinitese nikupeleke kwa baba atatupatia mali tungeondoa yalote. Merci beaucoup Ashilian, merci beaucoup kwa idea yako ambayo uliifanya leo kuandaa kitu kipya. Ulipongezwa sana na mabunge wengi ambao tulikuwa nao. Nikushukuru sana na tukikitaji kwenye siku nyingine kwenye Uvira News TV usisite kuja. Asante. Merci. Tena bien. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV. Niite Engenia MC Spider Google Jezi des animateurs. Eh bon, okini matrofoto kuna nikosia sana. Merci nyuma ya kamera niko naye Majaga ambaye anasababisha vima sana katika hali ya kuenjoy vizuri interviews zilizoshiba. Oye, mimi na wewe, sisi na wewe tukutane kunako majaliwa. Ile usisahau kusubscribe channel yetu pia kutembelea YouTube yako. Thanks you. Bye bye, ciao.